Shiriki, Tigo Pesa inalipa. Usiwe tu mbahili wa kumtumia hata mtu mwenzio rafiki yako 10,000. Tumia Tigo Pesa usitoe cash ili sasa hivi uingie kwenye draw. Wakishua wanaendelea kushinda. Piga nyota 150 nyota 01 reli uendelee kufanya miamala mbalimbali na upate nafasi ya kushinda safari ya kwenda kuangalia mechi ya kombe la dunia Qatar na bidhaa za Hisense. Tigo Pesa ni zaidi ya pesa.